Mchezo wa asas kwa maana ya hatua ya awali ya Champions League, tunakwenda kuua mwizi kimya kimya hapa. Hakuna kauli mbiu, hakuna chochote hapa. Wanayanga tukutane tu chamazi kwenda kulifanya ili jambo. Ziko mechi ambazo tutahitaji kutengeneza kauli mbiu, lakini mechi hii tunataka to make statement, tunataka tutoe ujumbe ambao wamiliki wa haya mashindano, kwa maana shirikisho la mpira miguu barani Afrika, wajue hii ni timu ambayo ilicheza finali kwenye Confederation last season na inaanza vipi kwenye Champions League. Kwa hiyo kama kuna kauli mbiu ndugu yangu ungependa kuitumia, basi waambie Watanzania, iambie Afrika kwamba Young Africans tunataka to make statement kwenye mchezo wetu wa awali, kuionyesha Afrika kwamba safari hii tuko tayari kwenda kuivunja rekodi mbaya ya timu yetu kuto kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa zaidi ya miaka 20.